لا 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 What do I please? Buddy, you can say, buddy. What do you want? Hizo bibi mpira, kuja na mpira. Sabuni imepanda. Maji imepanda. Maji imepanda. Sabuni imepanda, maji imepanda. Tunavyopenda sabuni. Tunavyopenda sabuni. Hii Kenya inaenda wapi? Watu waheshimiane leo. Ndio kama ni madere. Tunaoga bila maji, tunaoga bila sabuni. Kila kitu tumekosa Kenya. Ati kila siku nini nini? Watu waheshimiane. Kama ni Gachagua tuheshimu, kama ni Ruto tuheshimu. Sisi kama watu wa Kisumu, sisi ndio tunajua. Uchungu ya wananchi. Uchungu ya wananchi ni Raila. Amolo Odinga. Leo mtajua sisi tunaoga kwa amani. Hii ndio maandamano. Hatusaidia sabuni. Kila mtu amekosa. Maji imepanda, sabuni. Hata magadi imepanda, magadi hajawahi panda. Hata kiberiti. Akonda mje. Konda maijapanda. Wataona mambo ya kondo. Nini? Inaleruma nao Kiswahili. Magadi Kiswahili yanao. Na bado ni magadi, magadi bado. Bado ni magadi. Magadi bado ni magadi tu. Waka bila sabuni. Message, mommy, you are a sabuni. Sabuna kuna. Unaoga bila sabuni. Lazima uheshimu baba, lazima uheshimu Raila. Akisema amesema. Baba akisema tunasikia.